macho tu, hata moyo una. Na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia, ndio maana akaamua kimya kuhamia. Shakira! Akakutana na macho yakiongea maneno, lakini akasema kuliko keleza viniwa. Watende bubu lakini moyo wake hai, anapenda kwa dhati, hana hila wala chai. Wote wameumizwa, wote hapo mfadhani. Shakira, hiyo ndo salamu? Salamu kitu gani? Nimekuuliza hapa kwangu umetufuata nini? Hasa nini hasa ulichosahau wewe? Shakira, hayo ni mambo madogo yanazungumzika. Mambo madogo yanazungumzika? Kwa udogo gani? Wewe sikia, sidini na watu ambao wanaochapa ilale matumizi madogo. Nataka watu ambao wanaoichapa inachanganyikiwa pesa nyingi. Unanisikia? Haya, pita hivi. Nilishakwambia nishabadilisha mfumo wa maisha yangu. Sasa sikia Shakira, leo sijaja kinyonge. Mbona ujije kinyonge? Haya ndio mambo yanatakiwa kuongelewa. Wakota hiyo. Wakota baba na nyama. Mambo ndio. Umejipata nje. Sasa sikia, biashara ya kuingiza mafukafuka humu ndani mimi sitaki. Sawa? Weki bullshit. Yaani kwa hii 50 yako kelele kibao. Kwa hiki 50. Tulia wewe. Apunguza mdomo. Sionekana. Kila penzi lina kivuli cha jana. Nje kuna mwanetu huyu. Lote amwa kunikumbuka. Mwana huyu. Wewe. Halo. Za huko. Yaani leo mwanetu ndio utankumbuka. Siku zote hizo. Adui kwa kweli. Wazazi mimi huko kana. Hewa jambo kabisa. Haya. Wazazi mimi. Mbuizi yamba. Yangu taka nkuuza. Hivi ukonkoi wako itakuwa ukonkoi kwangu itakuwa wewe ukonkoi kwa hiyo. Kwa hiyo ushaenda ukonkoi. Yangu naombeza basi uite ukonkoi. Ukawea je maboko yangu maana watu hivyo wabavi waseza ya shenga mrugu. Nyangu teka kwanza kuna yani na matatizo teka kwanza kuna mwana hizi teka hata vipi kuna shida gani vipi tena za huko mwanangu dadako kasha kuletea maneno tena kuna tatizo dadako kasha yazua mambo mengine kasha yazua basi twende huko twende nimfuate huko mpumbavu kabisa. Ngoja ni ana adabu. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Kila alipopenda alishia kuumia, ndio maana akaamua kimya kuhamia. Akakutana na macho
Unataka nini hapa? Yaya, swali gani hilo unaniuliza? Sawa. Kwa hiyo wewe unadhani mimi nitaenda wapi? Nyumbani nimefukuzwa na ada ya chuo mpaka leo hujanilipia. Kwa hiyo nimekuja hapa ili tuleo ujauzito wetu. Lecho, hivi kweli wewe una akili timamu? Yaani umekaa miezi mitatu hatuko pamoja, alafu nasema nimekuja tulee huu ujauzito wetu. Wewe tumia akili, sawa? Hivi unajua yeye unanichekesha? Yeye unanichekesha. Nahisi utakuwa umesahau. Ngoja nikukumbushe. Katika kumbukumbu zangu zote ambazo wewe unazo katika kichwa chako, nadhani unakumbuka fika kwamba mimi sikuwahi kuwa na mwanamume mwingine zaidi yako. Na ndio maana nimekuja hapa leo ili tulee huu ujauzito. Sawa Au labda kama kuna mtu mwingine unamfahamu ambaye mwenye hii mimba, sawa nipeleke. Ila mimi sina mtu mwingine zaidi yako ya haya. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu leo unasema kwamba tulee mimba. Miezi mitatu. Sikia. Usiniletee michezo, sawa? Usiniletee michezo. Muda wote huu katikati ina maana ukuwa na mtu. Lecho. Yaya, shika adabu yako. Shika adabu yako na adabu ikushike. Sasa nisikilize. Iko hivi, umetaka nimefika, hujataka nimefika. Yaani kiufupi inamaanisha kwamba hivi, unavyotaka na mimi ndio unataka. Sina pa kwenda. Nimekuja wote, tugange wote njaa. Upo baba? Sikia nikwambie Lecho. Ni kweli ulikuwa mpenzi wangu, lakini si kwa sasa. Tafuta mtu ambaye kwako ni sahihi. Umpe hilo tumbo. Haya. Labda tu nikwambie kitu. Umetaka nimefika, unavyotaka nimefika. Yaani wewe ukitaka na mimi nataka hivyo hivyo. Mimi hapa ndo nimefika, siendi kokote. Labda wewe ndo uende ukanitafutie mtu mwenye hili tumbo nikampe. Ila mimi sina mtu mwingine zaidi yako. Nimemaliza. Sikia. Nifuate. Sasa nikufuate wapi tena? Chukua begi nifuate. Kwani situmalizane tu hapo, lakini jamani haya. Nakupenda hata bila kusema. Wewe ndo unanipatia. Yaani kikaa kazini kule na kuwaza wewe tu. Yaani kila siku na maneno. Sina hata umeelezeani. Alafu, kwa nini simu yako napenda kutembea nao kila siku? Hii simu ina mambo yangu, mambo ya ofisi. Mambo ya ofisi mpaka chooni tunataka tuende na simu kweli? Kidogo kia chooni. Sio wasiwasi. Usije ukawa na viji mambo vyako wewe. Shakila mwanangu. Na saa hizi? Salama shangazi. Shikamoo. Hujambo? Shikamoo shangazi. Marahaba, hujambo? Karibu shangazi. Sasa huu mguu kwa wako. Nimekufuata wewe. Na kuomba ukimaliza kazi shughuli zako zote uje nyumbani. Nije nyumbani? Kwa hiyo naomba hapo ukimaliza harakati zako, ukioga, ukimaliza njoo nyumbani na kuhitaji kwenda mwana. Kuja tu masaa yote kuharibiana mudi. Wewe utaenda kuoga kwako. Njoo uvae nguo tuende. Nitakusikia moyoni kama dunia inakataa. Lecho. Kiukweli kabisa umekuja muda ambao sio sahihi katika maisha yangu.
nimeamua kuongea tu ukweli, kwa sababu mficha maradhi kifo muumbua. Siwezi kuwa kimya kwenye hili. Mimi kiukweli nipo kwenye mahusiano mapya na tayari nina mtu ambaye nimepangana vitu vingi sana, ikiwemo kuishi naye pamoja. Mimi nadhani hii siku ipite kwanza. Ikifika kesho, mguu mosi, mguu pili, mimi na wewe twende tukaitoa hiyo mimba. Usishangae, na huo ndio uamuzi wangu, kwa sababu kwa sasa mimi na wewe tunaungwa tuna hiyo mimba, na sio mapenzi tena. Hivi unajua mimi sijafikiria kabisa kama unaweza kuongea hicho kitu. Yaani sikukufikiria hata kidogo ya haya. Sikuwaza. Kwa hiyo mimi mwili wangu ndo wa matumizi. Si ndivyo? Mimi mwili wangu ndo wa kuichapa mpaka ichanganyikiwe, yani inawaka moto. Si ndo maana yake haya eh? Alafu huyo mwili wa mwingine ndo mwili wa mwanamke wa kuwekwa ndani, yani wa kuolewa. Si ndo maana yake nakuuliza? Basi sawa. Iko hivi. Mimi mimba sitoi na sitokuja kutoa, na sitoi mimba kamwe katika maisha yangu. Yaani hilo kaa ukilijua. Sijui umenielewa? Na kingine, wewe mimi umenitaka, haujanitaka, vyote kwangu mimi sawa, lakini kuachana na wewe baba, hilo kwangu sahau. Yaani sahau kukuacha ya haya. Labda kama una njia nyingine tofauti ya wewe mimi kuachana mimi, lakini kama hauna, kwa hilo la kutoa mimba, baba sahau. Lecho, unapata wapi ujasiri wa kuishi na mwanaume ambaye hana hisia na wewe? Mimi kwa sasa sina hisia na wewe Lecho. Yaani sipi nikwambie, siwezi mtu ambaye nampenda nimpoteze kwa sababu yako. Siwezi kuwa na wewe. Okay, sawa. Utoe mimba, usoe mimba, shauri yako. Lakini kesho hapa hautakuwepo. Mwanamke wangu nampenda sana na sipo tayari kumpoteza. Na huo ndio ukweli. Lakini yeye unavunifanyia sio yeye. Mimi nakwambia unavunifanyia sio yeye. Ila sawa. Mimi kwangu sheria ni ile ya haya mimba sitoi. Unanielewa baba? Sitoi mimba. Mimi ndio nimeshasema mimi mwenyewe sitoi mimba. Lecho, fanya yote, lakini jua kwamba kesho hautakuwa hapa. Sawa? Kama hutoitoa sawa, ukibaki nayo sawa, ila sahau kuhusu mimi. Na sitaki kuwa sehemu ya hiyo mimba tena kama hutoitoa. Tumemaliza, tufunge mjadala. Hii kesi imeisha. Kupenda hata bila kusema.